Chancellor, rafiki yangu Professor Thomas Cheruiyot, council members, our sponsors, partners, exhibitors, management and staff, wanafunzi na watu wa Eldoret, hamjambo. Hamjambo tena. Niko na furaha leo kwa mwaliko wenu kuja kushuhudia hii kongamano ya maonyesho ya kilimo biashara katika hii chuo kikuu. Nikiguzia kidogo kuhusu umuhimu wa kilimo katika taifa letu. Kilimo ni sekta ambayo inaajiri watu wengi zaidi. 40% ya wananchi wetu wanafanya kazi katika sekta ya kilimo. Na hakuna sekta ingine inaajiri watu wengi kama hii sekta ya kilimo. Pia katika upande wa rasilimali ya kitaifa, GDP, kilimo inachangia 25% ya GDP ya taifa letu. Hizo ni zile kazi na pesa tunapata moja kwa moja kutoka katika sekta ya kilimo. Lakini bali na hiyo, tuko na 27% ambayo inatokana na makazi ambazo ijapokuwa sio moja kwa moja kutoka kwa kilimo, zinaambatana na sekta ambazo zinanufaika kutokana na sekta ya kilimo. Kwa hivyo, kwa ufupi, kilimo ndio sekta ya muhimu zaidi katika taifa letu. Bado hatujapata sekta ingine ambayo inaweza kuchukua pahali pa kilimo katika uchumi wetu. Kwa hivyo, tukiangazia ile maneno ya dunia tunaita Sustainable Development Goals, tukiangazia mpango wetu wa serikali chini ya Rais William Ruto ambao tunaita Bottom Up Economic Transformation Agenda, katika roho yake ni sekta ya kilimo. Na kama kilimo ni sekta muhimu, tuko na changamoto tatu ambazo zinatukumba katika kilimo chetu. Ya kwanza ni kukosa mambo ambayo itawezesha wakulima wetu waweze kulima kisawasawa. Kukosa kwa mbegu, kukosa kwa vifaa, kukosa kwa mbolea na mambo mengine. Jambo ya pili ambayo inaletea wakulima wetu changamoto ni ile tunaita climate change, yaani mambo ya kubadilika kwa hali ya hewa. Na jambo la tatu, hata mkulima wakati kilimo imemuitikia hafaidiki na hapati manufaa kutoka na kilimo, kwa sababu tukishalima hatuna mikakati ya kuhakikisha kwamba hayo mazao yamefika kwa masoko na wameweza kuongeza pesa kwa mfuko ya mkulima. Kwa hivyo, tunafanya nini kama serikali kuhakikisha kwamba tumesuluhisha hizi changamoto tatu? Ya kwanza, ili kumwezesha mkulima aweze kulima kisawasawa, tumeweka mipango kabambe kusaidia mkulima kupata zile bidhaa ama inputs za kumsaidia kulima. Ya kwanza, mmeona kuanzia Januari mwaka huu tukielekea kwa ile mvua kubwa ambayo tunapata kutoka mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6. Ndio kufikia kwa wakati huu, kwa miezi 8 peke yake tumeweza kupatia wakulima wetu magunia ya mbolea 3 milioni kufikia wakati huu. Tumeweza kuwasajili katika awamu ya kwanza
ya huo mpango wakulima milioni tano ambayo tuliweza kuwasajili kwa njia ya kidijitali. Yani kila mkulima anapata risala katika simu yake kumwambia mbolea yako iko hapa, enda pale kwa National Cereals ulipe pesa fulani ndio uweze kupata mbolea. Wakulima milioni sita. Katika hapo awali kabla ya hii serikali tulipata wale wakulima ambao tulikabidhiwa wamesajiliwa walikuwa 1050 peke yake, na kwa muda wa miezi nane peke yake tumeweza kusajili wakulima milioni sita. Tulipochukua hatamu ya kuongoza hili taifa letu tukufu, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Kwa wakati huu ambapo tumeanza awamu ya pili ya kuwasajili wakulima na ambapo tumeanza kutegemea mvua ile inakuja katika mwezi wa 10, mwezi wa 11, tumeanza kupatia wakulima wetu mbolea kwa bei ya shilingi 2,500 peke yake, na hilo ni jambo la maana sana. Na matokeo inaonekana, na Mswahili anasema mwenye macho haambiwi tazamu. Kwa wale ambao wako na shaka, kwa wale ambao hawaamini, msituulize, uingie shamba ambalo liko tu hapa Uasin Gishu na hizi kaunti ambazo ziko hapa katika ukanda huu, waangalie ile mazao tumepata. Tunakadiria kwamba tukiingia katika msimu huu wa kuvuna tutavuna magunia milioni 61 ya mahindi, na ambao ni rekodi mpya katika taifa letu. Kutoka hapo sasa tumeanza kujiuliza, kwa sababu tunavuna, hii mavuno inaenda wapi? Hapo mbeleni tumekuwa na changamoto ya mavuno mahindi yetu kupotea kwa shamba. Tayari rais ashatuagiza, na kwa muda wa wiki mbili zinazokuja Wizara ya Kilimo itaweza kuleta dryers za kuweza kukausha mahindi yetu kwa dhamana ya shilingi bilioni 2, na hizo dryers mtazipata mpaka hapa. Pia tumewaambia shirika ya Kenya Seed Company, na ambao pia nimewaambia leo, lazima waweke mikakati ya kuwapatia wakulima mbegu ambazo zinafaa. Sio tu mbegu ya mahindi, mbegu za hata mimea ile ingine ambayo iko na dhamana juu, ambayo tunaita high value product, avocado, sunflower na mpaka pamba. Ndio mkulima asitegemee tu mambo ya mahindi ili hali anaweza kupata pesa kutoka kwa mazao mengine. Na mimi nataka kuhakikishia Kenya Seed Company, kwa sababu rais amewekea maanani hili jambo la mbegu, ya kwamba waziri mwenzangu wa kilimo ameamrishwa wakae chini na Kenya Seed Company, waangalie vile tumeleta mbolea kwa bei ambayo mwananchi anaweza kuimudu. Pia tuwasaidie, tuwapatie pesa ndio tuweze kuwapatia mbegu ambazo zitawafaidi wakulima wetu. Katika bajeti ya mwaka huu, rais pia ametuamrisha tuweke shilingi bilioni 10 kwa shirika la kutoa mikopo la Agricultural Finance Corporation, ndio waweze kuwapatia wakulima mikopo ambayo itawasaidia kununua mbegu, kununua mbolea, na sana sana kununua zile zana ama machinery ambayo itawasaidia
kufanya kilimo chao kiwe rahisi. Kwa hivyo serikali yenu ambao mlichagua inajua ya kwamba tusipochunga mambo ya kilimo hatuna taifa. Na watu siku hizi wanaongea mambo ya kuteremusha bei ya gharama ya maisha. Bei ya gharama ya maisha hawezi kuteremushwa kwa maandamano. Hasa naona wengine wanashida kwa Twitter siku kutoka asubuhi mpaka jioni, gharama ya maisha, sio ni upumbavu. Kushida kwa Twitter kutoka jioni mpaka asubuhi kutoka mpaka jioni itakusaidia namna gani? Jamani, wale vijana tusiingie kwa hiyo line. Na ndio nimefurahi sana kuona hapa katika hii chuo kikuu ya Eldoret vijana wanaonyesha maarifa yao kwa kulima, kwa kugeuza hiyo mazao iweze kuwafaidi. Hiyo ndio kazi ya maana. Twitter sio shamba. Watu waingie shamba walime. Watu wafanye viwanda, watu wafanye ile kazi ambao nimeweza kuona katika hii chuo kikuu cha Eldoret. Nikiangazia hili jambo la mabadiliko ya hali ya hewa, mnajua ni wiki jana tu rais wetu mpendwa aliweza kuwalaki hapa viongozi chungu nzima wa dunia yote, sana sana kutoka nchi za Kiafrika katika ile kongamano la Africa Climate Summit, na tukaweza kuangazia mambo tofauti ambazo sisi kama bara la Afrika tutachangia katika hii mambo ya kubadilika kwa hali ya hewa. Na nimefurahi sana kuona hata hii trade fair ya leo maudhui yake ni mambo ya ile tunaita climate smart agriculture. Yaani ni vipi tunaweza kuendeleza mambo yetu ya kilimo hata kama hatupati mvua ya kutosha. Na nimeona mweka binu tofauti kama ile drip irrigation, kama ile mambo ya kuhifadhi conservation, kwa sababu hii maneno ya kila wakati tunategemea mvua inyeshe, ikinyesha tuko sawa, isiponyesha tunakufa. Hiyo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hivyo nataka kuambia na kuwasihi, hiyo maneno mmeanza hapa ya climate smart agriculture ndio njia ya kipekee ambayo itawezesha sisi kama taifa kuweza kujimudu upande wa food security, tupate mvua ya kutosha ama tusipate mvua ya kutosha. Hiyo ndio njia mwafaka ambayo itahakikisha kwamba hata hali ya anga ikibadilika, wananchi wetu hawataenda njaa na tutaweza kuishi vile nchi zingine zinafanya. Ya mwisho hapa ya tatu ni katika hilo mambo ya kuhakikisha ya kwamba kilimo chetu kinafaidi mkulima. Sio tu kila wakati mtu anaenda kwa shamba unalima, unaweka kwa sufuria, unapikia familia yako. Lazima pia hiyo chakula na kilimo yako iwekwe pesa kwa mfuko. Na ndio nimefurahi sana na hii ajenda ya agribusiness, agripreneurship ambayo hiki chuo kikuu kinaendelesha. Na hiyo jambo mimi linanigusa sana kwa sababu katika wizara yangu kuanzia mwezi wa pili tulibuni fikra ya ni vipi mazao yetu ambayo tunatoa kwa shamba yanaweza kuwa ndio nguzo ya kuleta viwanda ama industrialization katika nchi yetu. Ndio tukabuni fikra ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza zile bidhaa ambazo zinatoka kwa shamba zinapotea kabla kufika kwa soko. Ndio tukabuni project mradi ambao tunaita County Aggregation and Industrial Park. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema mazao yako ikitoka kwa shamba inapelekwa pahali fulani. Ingine inafanywa packaging, sorting, cold storage, na inapelekwa katika soko za kimataifa moja kwa moja. Na zingine ambazo haziwezi kufika
hiyo kiwango kwa ya kwenda kwa soko za kimataifa, tunafanya ile value addition, tunafanya ile inaitwa agro processing. Na hiyo value addition na agro processing nimeona hapa katika hii exhibition, nyinyi bado mko katika hiyo maneno, mmeanza tayari. Nimeanza kuona hapa kuna unga mpaka ya ile unga kidogo, nimeona hapa, nimeona ingine ya millet, nimeona ya sorghum, nimeona maziwa, nimeona yogurt. Hiyo ndio dia ya kipekee. Nimeona pia kuna zingine za kutoa avocado oil hapa. Na hiyo ndio njia ya kuhakikisha kwamba ile pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima inaweza kuongezwa. Tukiweza kuchukua mfano, avocado moja kama imeuzwa vile tunaiuza siku hizi, ukilinganisha na kama imeongezewa dhamana, mkulima ataweza kuweka pesa mara sita kwa mfuko kuliko vile anaweka hapo mbeleni. Mambo ya kufikia masoko ya kimataifa ilikuwa ni imewachiwa mabwanyenye wachache. Mambo ya kufanya mambo ya viwanda, mambo ya agro processing ilikuwa ya wale watu wako na pesa mingi ya kununua mashine. Lakini kupitia kwa mradi huu tutaweza kuhakikisha kwamba hata mwananchi hapa wasirigishwe, hata mwananchi hapa elekeo Marakwet ama hapa Nandi anaweza kufikia hiyo soko kupitia kwa hizo industrial park ambazo tunajenga. Na pia wewe mahindi yako ama wewe avocado yako, sio lazima ukue na hizo machine za kufanya value addition. Hapa hapa tukiweka hiyo industrial park, utaweza kuja unafanya ku renting ama kuhaya hizo machine. Serikali itanunua hizo machine iziweke hapa. Yani ni kusema nini, unaweza kuingia hapa katika university ya Eldoret, upatiwe tender, uambiwe enda leta unga. Unakuja hapa na mahindi yako, unalipa pesa kidogo, unatumia machine, unasiaga unga, unafanya packaging hapa, unapeleka katika university ya Eldoret, unalipwa pesa yako, na wewe ni mwananchi hapa. Na hivyo ndio tutaendeleza hii Kenya yetu mbele. Kufikia sasa tumefanya kuzindua huu mradi katika kaunti ya Busia. Tukatoka hapo tukazindua katika kaunti ya Nyamira tukiwa na Mheshimiwa Rais. Kutoka hapo tukaingia kaunti ya Bugoma, kazi inaendelea huko. Kutoka hapo tukaingia Kakamega, kazi inaendelea. Wiki jana mliniona nikiwa huko ADC Trans Nzoia nikipanga hiyo mipango. Na hiyo sio story. Enda pale na sewa huko Busia, wende pale inaitwa Silonga pale Nyamira, wende pale inaitwa Sangaro pale Bugoma, wende pale inaitwa Sinoko hapa katika Likuyani Kakamega, wende pale ADC katika Trans Nzoia. Hiyo mpango tumezidua. Na wiki ijayo nitakuwa huko Laikipia, niende huko Migori, niende huko Kisii, niende huko Siaya, nimalizie na Vihiga siku ya Ijumaa kuzindua hizi industrial park. Kaunti moja tu ndio imeniletea shida, kaunti hii ya wasilisho, na ambayo ni kaunti ya rais wetu, ni kaunti number one. Unajua kuwa kaunti number one sio kazi rahisi. Mimi najua, mimi nilikuwa mbunge wa constituency number one hapo zamani. Na mimi siwezi kubali ati kaunti number one, nimeizunguka hiyo dunia yote, ati sasa hapa nikijaribu kufanya project hapa shamba ya ICDC mnakibia kotini. Jamani, hizi shamba na ukikufa ni ile tu 6x4. Ni za nini jamani tunapigania kila siku? Unataka ile shamba ikusaidia wakati umekufa? Si ikusaidia wakati uko hai, na isaidie watoto wetu kupata kazi.
Na mkuu na mashamba kubwa hapa wasingishi. Kuna hapa jela fulani hapa inaitwa Angelia. Mimi kwetu Kiambu yule mtu ako na shamba mingi sana ako na nusu weka. Hapa Angelia jela ya Angelia. Angelia prison. Iko na eka 2000. Na iko na mahabusu 400. Jamani, sasa mimi naambia watu wa Kiambu, afadhali ufungwe jela huko Ngeria, kila mahabusu ako na eka 5. Mahabusu wanaishi vizuri kutuliko. Hiyo ni ungwana kweli. Huyo ni ungwana. Na ndio nimesema lazima hapa wazingishi uliwe liwalo. Nataka kushukuru leo rafiki yangu gavana koti moja. Tumeongea naye kwa simu na mimi nikakutana na huyu chairman wa kanzu na vice chancellor na kamati yote the kanzu, tukafanya mkutano wa ghafla na tumekubaliana county aggregation and industrial park ya hapa Uasin Gishu itakuwa hapa University of Eldoret. Na tumepitisha and it was fully constituted council, so the resolutions are binding. Wamenipatia on the spot 200 acres ambazo county aggregation tutajenga hapo. Na sababu mwana kandarasi alikuwa ametafutwa na governor na serikali ya Uasin Gishu. Wacha hii wiki nikitoka huko Western na Nyanza, wile wiki ingine nitakuja hapa kufanya ground breaking ya huu mradi wa county ya Gilgit Industrial. Na mimi na rais tumetoa shilingi milioni 2.5. Gavana koti moja ametoa shilingi milioni 2.5. Kwa bank kwa wakati huu tuko na shilingi nusu bilioni ambao tutaanza kujenga hii industrial park hapa. Yaani hapa tutajenga pahali ya sorting. Export itatoka hapa street yende mpaka ngambo. Hii mambo yote mnafanya hapa kijua kali kidogo kidogo, sasa itafanywa hapa katika 200 acres na wawekezaji ambao mimi na rais na governor tutaenda mpaka ngambo tuweke wawekezaji. Na deputy governor wa Uasin Gishu pia kwa hapa wa Elgeyo Marakwet ako hapa. Wao walikuwa na changamoto, tukashirikiana na governor Wesley, tukashirikiana na rais na pale sawmills hapa Itene hapo chini. Wakati nitazindua hiyo industrial park hapa, pia nitazindua hapo Itene hapo Somi na hapa Nandi hapa juu upande wa Tindelet kijiji inaitwa Chemasi, pia nitazindua industrial park ndio hii North Rift tufukuze umaskini. Jamani, hivi ndivyo Kenya itaendelea. Kenya haitaendelea kwa kuweka sufuria kwa kichwa. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie wewe chimba mafuta hapa ndio bei iteremuke. Na watu ni waajabu. Ile mambo tunaweza kufanya hawafanyi. Ile kujisajili wapewe fertilizer hawafanyi. Na hiyo tunaweza, ila hatuwezi kama mambo ya mafuta ndio nalalamika. Sisi kwetu Ruiru tutaendelea na kufanya kazi kwa bidii. Sasa na hapa mfanye hivyo hivyo. Mambo ya kulalamika kila siku haitakusaidia. Sasa mwezi ujao watu wa hali ya anga wamesema kutakuwa na El Nino. Utasikia tu
Ruto ameleta El Nino. Unajua mtu ambao wako na kisirani, hata ukimkuta kwa swimming pool akiogelea, atakwambia kwamba umempulizia vumbi. Hii ndio watu wako namna hii. Kwa hivyo watu wetu, tufanye kazi kwa bidii. Na nishukuru hii university kwa hii mradi na hii exhibition. Nitarudi hapa majuma mawili kufanya hiyo industrial park, ndio hii Kenya iendelee mbele. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Unataka nisalimie rais? Yes. Na makamu wake? Yes. Na nisalimie mtu anaitwa Musalia Mudavadi? Yes. Sasa rais yako Marekani, Ligiji yako Colombia, Musalia yako London, na mimi ndio nimekalia. Asante sana.